Maybe uko smart. Wengi. Hmm. Wengi. Kwanza waziri. Waziri ndiye alikuwa wa kwanza. Waziri akisema kitu ni ukweli. Haizi tangani. Okay. So ungependa kuambia nini watu wa msimu wa Christmas? Wajichunge. Kwanza leo tutawazika wengi. Jichunge. Pige party. Umejichunga. So kwa nini umesema? Kwa mbona umesema wataziko? Juu unakumbuka kama uko chini. Uko chini. Unaitwa aje? Uko kwa kina sake kitanga kina nani? Uko chini. Kivumbini. Mtu anachinjango siku ya leo. Siku. Oh, sasa, by the way, watu wangu. Kama uko, especially kama uko Nakuru pande inaitwa Kivumbini. You people take care. We love you so much. Hatutaki kuwapoteza. Tunataka tuone tena in the year 2024. Hey guys, welcome back to our YouTube channel. Na kokote ulipo tunakwambia Merry Christmas and Happy New Year. Kama una kashiku kijani, sote hatuna kaki. Zakaya amechukua zote. Yes. So my people, today tuko hapa kuwaishia a Merry Christmas and Happy New Year. So without wasting time, allow me to introduce Mama Zoya kwa hii video, tuambie mawili matatu. Na wish you happy birthday, na aseme happy birthday. Merry Christmas. Na aseme amewaandalia nini hii msimu wa Christmas. Karibu sana Mama Zoya. Welcome on the camera. I hope the person behind the camera, hii video ni legit. Mama Zoya. Awesome. Introduce. Nitwa Tina, Mama Zoya, kiyo Mama Zoya. Mama Zoya mwenyewe, tuko na yeye hapa. Msichana mrembo sana. Nasikia ngapi kwa nguo ni mrembo? Vizuri. Leo watu wangapi wamekuambia uko poa? Bado uko smart. Wengi. Wengi. Kwanza waziri. Waziri ndiye alikuwa wa kwanza. Waziri akisema kitu ni ukweli. Haizi tangani. So ungependa kuambia nini watu wa msimu wa Christmas? Wajichunge. Kwanza leo tutawazika wengi. Jichunge. Pige party. Umejichunga. So kwa nini umesema? Mbona umesema wataziko? Juu unakumbuka kama uko chini. Uko chini. Unaitwa aje? Uko kwa kina sake kitanga kina nani? Uko chini. Kivumbini. Mtu anachinjango siku ya leo. Siku. Oh, sasa, by the way, watu wangu. Kama uko, especially kama uko Nakuru pande inaitwa Kivumbini. You people take care. We love you so much. Hatutaki kuwapoteza. Tunataka tuone tena in the year 2024. Yeah. So umesema wajichunge na wajiangalie vizuri sana . Alafu challenge imekuwa gani kwa hii mwaka wewe kama Mama Zoya? Challenge ni mingi. Niseme leo nitamaliza next. Nitaanza 2024 nikiongea. Hapana, tuambie tu challenge imekuwa kama gani. Unajua Zoya amezaliwa hii mwaka, by the way. Sasa alivuka last year wakati kama ulikuwa na mimba. ulikuwa unasikia aje? Kama sasa niko nimelala. Sijui ni 25. Kwa mama time. Umelala fofofo. So sasa acha ndio kwanza ni mtoto. Kulea ni ngumu, acha niwaambie. Kama ulikuwa kama mimi sasa niko nimezoea. Pita kuenda kama mpate mtoto hata sipati na kanangi kwa nyumba tu kama sufuria. Na tulisema vitu vinabaki kwa nyumba ni sufuria peke yake, wewe tembea. Lakini Mama Zoya amekuwa mama mzuri, amemlea vizuri, anamwangalia. You are the best mother in the world, you know. Na Zoya ako na bahati sana kwa na mama. Introduce nini kwa YouTube yetu date. Febo. Tulipost, ilikuwa siku gani? Ilifa tumposti 19. So niliposti kwa status on 18. Watu wakasema tusifanye face reveal this December. Tuwache mambo saini vulamu. Tuwache tumfanye face reveal on February. So bado tujajua tutafanya date gani. But my people, Baby Zoya is a beautiful. Kama mimi. Mimi ni handsome. Utakoment mkiona mseme anakaa nani. Mseme anakaa nani. Muangalie hizi macho na muangalie face vizuri . Na muangalie hii huyu wa matikaka ticha Wanjiku. So watu wangu,
ilikuwa tu ni video kadogo kwa kuwaishia Merry Christmas and Happy New Year. Kuna haraka. Tunarashi mahali, tumeacha Zoya mahali na unajua tukaingi mbali na yeye in the... Lakini like 2 hours. More than 2 hours. So inatakikana hata 30 minutes ishangi. Sasa tunajua nasumbua kwenye hapa. So watu wangu tunarashi mahali, tunaenda kutafutia familia ingine hapa Merry Christmas. So si ati tuko na kitu, si ndio? Tuna. Lakini kwenye tunaweza, tunanunua, tunapeana. Na kwenye tujiwezi, tunacheza chini ya maji. So watu wangu, tuko pande ya annex. Huku ni annex. Huku ni annex. Annex ndio hii hapa hivi hospital. Hii ni kiwanja annex nyo kwanga hapo yo. You know, Nakuru. Section 58 hapa chini. So, tukutane to the next episode. Before tukate, ungependa kuambia nini hawa watu watavyu. Aki WhatsApp, tafadhali. Na subscribe kwa ati. Una view tu, una subscribe kwa ati na ati, media. Ngino ni secret agenda. Una watch 2 minutes na sub. Bedo watu wangu inafomu na watch video for 2 minutes. Hadi mimi msea kinitumia link ni msubscribe. Mimi na watchingi for 4 minutes. Alafu una sub. Una subscribe. Ukisub kama uja watch inajitowanga. Inajitowanga after 2 days. So watu wangu ni hiyo tu tulikuwa tunayo kwa siku ya leo. We tell you take care. Tukutane to the next year, the year of 2024. Wache tuende hata break kidogo. Hii mwaka imekuwa kazi 24/7, sijakuwa bila off. Hata nipate time ya kukaa na mama Zoya na Zoya, you know. So tarehe moja ndio narudi field. So watu wangu, thank you for the support. I'm humble, nashukuru sana na mbarikiwe vile inafaa. Bye bye. Bye. We love you.